Habari za leo ndugu mtazamaji unaangalia video hii. Mimi kwa majina yangu naitwa Mwalimu Olenjolai, mko tayari single. Ni mwalimu ambaye nafundisha wanafunzi wa ngazi mbalimbali ikiwepo ngazi ya shahada ya kwanza katika uhandisi na sayansi. Na siku ya leo napenda kukushirikisha ushuhuda wa mmoja wa wanafunzi wangu ambao nimefundisha uso kwa uso, na baada ya ushuhuda huo utaweza kujenga na kuimarisha na kupa matumaini ili uweze kuzingatia vitu mbalimbali ambavyo nitakapokuwa nakufundisha. Kwa mwanafunzi ambaye ninaye leo hii yuko kwenye manaka mihitimu masomo yake katika taasisi ya elimu ya Dar es Salaam, jina lake ni Muhidini Ali. Muhidini Ali ni mwanafunzi ambaye ni mhandisi sasa. Alikuwa mwanafunzi wa uhandisi lakini sasa ni mhandisi, ila niliweza kuwa pamoja naye au niweza kumsaidia katika masomo ya sabati ambayo ni sabati kwa ajili ya wahandisi. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kwa ajili ya kuweza kumkaribisha ili aweze kushirikisha machache aliyokuwa ameyapitia, na atakueleza pia changamoto aliyokuwa ameipitia kabla hajakutana na mimi, na baada ya kukutana na kuhudhuria vipindi vyangu ataelezea pia viweza kumsaidia kwa kiasi gani mpaka siku ya leo anaitangazia ulimwengu kwamba yeye ni mhandisi halali. Karibu sana ndugu Muhidini. Asante sana. Kwa majina naitwa Muhidini Ali, kama alivyokwisha kutangulia kusema mwalimu wangu Mr. Olenjolai. Kimsingi safari haikuwa nyepesi, safari ilikuwa ngumu na tumepita katika changamoto nyingi sana. Mimi nimekuja kujiunga bachelor degree hapa DIT mwaka 2019. Baada ya kumaliza diploma yangu mwaka 2008. Kwa hiyo nimekuja kujiunga degree miaka 11 baadaye. Huyo fikiria, angalia mtu aliyemaliza miaka 11 nyuma then anakuja kujoin tena degree. Kwa hiyo bila shaka atakuwa na kazi kubwa sana ya kukinoa kichwa kirudi katika state yake ya kuweza kupokea vitu sawa sawa. Kwa hiyo nilipokuwa kwa kwanza, kwa kweli nilipata changamoto nyingi sana especially kwenye somo la engineering mathematics. Kwenye engineering mathematics nilipata changamoto nyingi sana kwa sababu kichwa kilishafuta vitu vingi sana. Kwa hiyo tulipoingia tu ile first semester tulikutana na habari za limits ambayo ni calculus. Unaona? Sasa ile kidogo ilikuwa na vitu vyake, ilikuwa na changamoto nyingi sana. Ukizingatia kichwa kimeshakaa miaka 11 nyuma. Kwa kweli nilipata shida kidogo, lakini nilipata taarifa za Mr. Olenjolai kutoka kwa wanafunzi ambao wamepita mikononi mwake, na mimi nikaona nitumie hii fursa nimtumie mwalimu Olenjolai ili na mimi niweze kufanikisha malengo yangu. Kweli tulianza na calculus, of course alinisaidia, nikafanya vizuri sana kwenye mitihani yangu ya semester na nikafanikiwa kwenda mwaka unaofuata. Mwaka unaofuata akanifundisha tena advanced calculus. Kwa kweli yenyewe haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi, mambo yalikuwa ni magumu, lakini namuamini Mr. Olenjolai kwa jitihada zake na kujitoa kwake. Amejitoa sana kwangu mimi na kwa wenzangu ambao nilikuwa nao. Kwa mimi hapa nipo leo natoa ushuhuda kwa niaba ya wenzangu wengine ambao hawakupata nafasi hiyo siku ya leo. Kwa hiyo alinifundisha ile advanced calculus, na baada ya hapo nilifanikiwa kuvuka, tukaingia sasa kwenye differential equation complex variables. Mambo yalikuwa ni magumu kweli. Mambo yalikuwa ni magumu, lakini kwa kushirikiana na mwalimu wangu alinisaidia, tukapambana, na baadaye nilipoingia kwenye mitihani yangu nilifanya vizuri sana, na nafurahi kusema kwamba katika masomo ambayo nilifaulu vizuri mojawapo ilikuwa ni hesabu. Jambo ambalo halikuwa jepesi sana ni kujituma kwa mimi na kujituma kwa Mr. Olenjolai. Kwa hiyo sasa, vijana wenzangu ambao mpo popote Tanzania hii au hata nje ya Tanzania hii, kila kitu kinawezekana. Msikate tamaa, jitihada, kujituma, na tafuta msaada popote pale unapopatikana. Popote pale unapopatikana. Mimi ni washauri kitu kimoja kwa wale ambao mlipatikana Dar es Salaam. Mr. Olenjolai anapatikana Magomeni, pia anapatikana Dar es Salaam DIT pale, Dar es Salaam Institute of Technology. Ukifika pale taarifa zake unazipata, lakini pia anafundisha mtandaoni.
wewe ukiingia pale ukiandika tu Olenjolai utapata clips zake zote, anafundisha kuanzia O level mpaka huku tuliko sisi huku kwenye engineering mathematics, anafundisha topic nyingi sana. Mimi nimemfahamu Olenjolai ni pale nilipojiunga tu na bachelor degree ambayo 2019. Ndio nimemfahamu Olenjolai, nikaona kwamba ana msaada kwangu mimi. Kwa hiyo kwa kweli nilipoona ana msaada sikuweza kumwachia. Mpaka leo hii mimi hapa nimevaa jeho hili kama mnavyoona mashallah, na graduate hapa na nimeshapewa nani degree yangu ya electrical engineering. Kwa hiyo mimi kwa nafasi ya pekee kabisa namshukuru Olenjolai na timu yake na walimu wangu waliohitimu wote kwa ujumla wao, kwa sababu haikuwa kazi rahisi. Wote kwa ujumla wao mimi nashukuru na naona Olenjolai anaweza. Usikate tamaa, nenda kwa Olenjolai kama una shida zozote za engineering, atakusaidia. Mathematics yuko vizuri, masuala ya telecommunication yuko vizuri, ukienda huko kwenye masuala ya umeme yuko vizuri. Kwa hiyo atatusaidia. Wewe ukimfuata, ukizingatia masomo yake, ukizingatia ratiba zake, atakusaidia na utafanikiwa na utafika mbali pengine zaidi ya hapa ambapo mimi nimefika. Kwa hiyo mimi ndio shukrani zangu za dhati. Asanteni kwa kunisikiliza. Asante sana kwa Muhidini kwa ajili ya ushuhuda wako. Nilikuwa na maswali tu machache kwa ajili ya faida ya mtazamaji. Je, nini kilichokufanya ukatafuta msaada wa ziada wa kupata kufundishwa calculus, advanced calculus, differential equation and complex variables and probability and statistics? Ulikuwa unapitia changamoto gani ambayo huenda labda mwanafunzi anayekutazama akawa anapitia changamoto hiyo hiyo? Kwa hiyo wewe kama wewe ambaye kwamba ulitumia njia mbalimbali mbali, na ulitumia njia unayokuwa unaishuhudia leo siku ya leo, lakini pia kuna mtu mwingine labda alikata tamaa, alitaka kuacha, kwa sababu kwa wanafunzi wangu wengi wa watu wazima walikuwa na wana njia mbili kwamba endelee na shule au aache. Sasa je, changamoto gani ambayo unakuwa unaikumbuka ambayo ilikuweka njia panda ambayo huenda huyu anayetazama hivi sasa inamsumbua? Karibu. Asante. Kama nilivyokwisha kutangulia kwamba mimi nimemaliza diploma muda mrefu mpaka nakuja kujiunga na degree ni miaka 11 imeshapita. Kwa hiyo kichwa kilikuwa kimelala kabisa kuhusiana na habari za shule. Kwa hiyo sasa, na pia vile vile nilikuwa niko ofisini, inatakiwa nitoke ofisini, nitoke nyumbani niende ofisini, baada ya ofisini nije nihudhurie vipindi, kuna muda mwingine niko kwenye kipindi nahitajika ofisini, kwa hiyo inanibidi nirudi tena ofisini. Kwa nikawa nakosa vipindi mfululizo katika vipindi vya darasani. Kwa sasa kwenye hii engineering mathematics unatakiwa uende kwa series, kwa sequence. Ikitokea umekosa part fulani, part inayofuata unakuwa huielewi. Kwa sasa mimi ilifikia stage kwa kuwa nilikuwa na miss vipindi, ikawa sasa kule mbele nakuwa sielewi kwa sababu sina basic za nyuma. Kwa sasa kani ninavyohudhuria darasani najikuta kwamba kuna vitu ambavyo nitakuwa nivijue kabla ya hivi ambavyo nafundishwa ambavyo nilivimiss kutokana na majukumu ya kazini. Kwa sasa kimsingi ilifikia stage nilikuwa nataka kukata tamaa. Nilikuwa nataka kukata tamaa kwa sababu engineering ni mathematics. Kama huna hesabu huwezi kufanya chochote kwenye masomo mengine. Kwa nikajikuta hata masomo mengine ikawa ni changamoto. Ikawa ni changamoto. Sasa changamoto ilikuwa sehemu moja tu. Ilikuwa ni masomo mengine ambayo yalikuwa yanahitaji engineering mathematics. Kwa hiyo baada ya hapo nikaanza kupata taarifa, bwana kuna mtu mmoja anaitwa Olenjolai. Mtafute huyo mtu, anaweza kukusaidia. Nikauliza anapatikana wapi? Cha kwanza kabisa nikapewa contact zake, namba zake za simu. Kwa hiyo nitumia zile namba za simu nikampigia. Kweli akasema mimi kweli nina uwezo kuwasaidia, na sio wewe tu, kuna wengine ambao nimeshawasaidia. Kwa hiyo organize mwe watu kadhaa ili tuweze kuanzisha darasa. Kwa kweli nilifanya hivyo na darasa lilipatikana, na kweli litusaidia mpaka leo hii. Wenzangu hapa wapo, lakini mimi niko na wakilisha. Asante. Asante sana Muhidini. Mungu akubariki na shukuru sana. Na karibu tena wakati mwingine. Asante sana.